Oye, nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Wewe una shida na misa? Una shida na misa? Wewe unakuuliza una shida na misa? Fredi, habari za jioni mabibi. Kijana na shida na misa? Ruhusu apatanishe. Ni brand manager wa TFS Security. Anafanya interview watu wanaamini. Sisi huu ni mwaka wetu wa kwanza kuingia kwenye mambo kama. Wozu tuambie. Kwa hiyo kama kampuni ya ulinzi. Media naye kukutuma. Hatuna maneno mengi sana. Zaidi ya kuhakikisha ulinzi kwenye mchuano hii akila vitu, lakini pia kuwakumbusha wadau wa ndondo kwamba ulinzi ni wa kila Mtanzania, sio watu wenye maisha ya juu au watu wenye maisha ya chini, lakini kila Mtanzania anastahili ulinzi. Na ulinzi ambao tunafanya KFS ni kwa gharama na Wozu. Neno lako zuri, neno lako moja kwa Hamisa. Kwa kusema hayo machache, unampenda na kwa slogan, unampenda kama msalimu.